Tarehe ni 11 mwezi ni wa Mei mwaka wa 2024. Raundi ni 29 ligi kuu taifa Kenya. Bidco United dhidi ya Abana Baingo Kakamega Homeboys, moja kwa moja kutoka uwanja wa Dandora. Kama unavyoona hali ilivyo maeneo haya, uwanja huo kitu kinapendeza vizuri kabisa. Lakini walimu wote wawili, tukianza na mwalimu Anthony Vieira Akulia, anakuja hapa na badiliko moja tu. Jacob Onyango akihusishwa, Douglas Mokaya akiwekwa kwenye bench. Lakini Samuel Ndungu, Chris Opondo na Martin Deritu Mbugu watapata nafasi ya kuweza kuanza pale, kuweza kusana sana magoli. Bado Daniel Odiwor ndiye ambaye anasalia kuwa mchumani ndani ya mfumo wa 3-1-4-2. Kwa upande wake mwalimu mwite Patrick Odhiambo anakuja akifanya mabadiliko mawili, Ambrose Sifuna na Murunga, wachezaji ambao wanaingia baada ya kupigwa na Police FC magoli mawili kwa moja kule maeneo ya Mumias. Odeka na Mudavadi ndio wachezaji ambao wanakosekana kwenye kikosi cha timu hii ya Kakamega Homeboys, mfumo wa 4-4-2. Timu zote mbili zilikuwa zinajua kwamba hapa ni kuja kuzitafuta alama tatu. Bidco United wakitafuta angalau ushindi wao wa kwanza ndani ya mechi nane walizokutana na Kakamega Homeboys, ikiwa ni kuamsha amsha kila mmoja akapewa ule motisha wa kutafuta alama hizo tatu. Lucy Juma, mwamuzi katikati ya uwanja, akasema kwamba kitu kiweze kutambaa. Ngoma ikatambaa vizuri, na aliyetambaliza wa kwanza ilikuwa ni mchezaji Kevin Amwai ambaye anakuja hapa akiwa katika nafasi nzuri ya kuweza kuwapatia Homeboys bao la kuongoza baada ya kufanya hivyo kwenye mchezo wa weekend iliyopita dhidi ya vijana wa Police kule maeneo ya Mumias, lakini shuti lake likaenda mvage mvage. Ndio, na alikuwa amepenya kwa uzuri kabisa, kaingia katika sehemu sahihi kujaribu kupiga ile mpira, akawa kuna mchanganyiko hapa na pale. Nicholas Kip Kirui na akajaribu kuweka ndani, lakini tayari walikuwa wamekwisha kuotea awali kabla ya kudai kwamba mtu alikuwa ameunawa mpira katika maeneo ambayo labda wangezawadiwa mkwaju wa tuta, lakini mwisho wa siku ikawa kwamba haimo, ni ngoma ya kuotea. Hapa ilikuwa nafasi tena, Glenn Otunga akaunyanyua vizuri kwake Nicholas Kipkirui, na Nicholas Kipkirui hapa anakuja kuchoma shule mali ya zamani ya Bidco United kabla kuelekea kule Gor Mahia, lakini hapa anakuja anafunga bao ambalo moja kwa moja likawapatia uongozi vijana wa Kakamega Homeboys, bao lake la kwanza akiwa na jezi ya vijana wa Abana Bengo. Lakini hapo nyo anasema kwamba hajatuheshimu sisi kama Bidco. Nicholas Kipkirui amesherekea, tazama goli la kusawazisha hapa, nahodha mwenyewe Jacob Onyango, dakika 41 ya mchezo. Kitu kizuri, ngome ikapiga kapiga mchuma ikarejea akamalizia mchezaji Jacob Onyango. Ndio Jacob Onyango kukomboa ndani ya dakika 41 baada ya Nicholas Kipkirui kufunga dakika ya 8, na warejesha Bidco United katika ngoma ya siku ya leo, na bado wakawa kwenye harakati ya kusaka goli la pili. Hapa ilikuwa ni nafasi ya wao kuweza kuingia uongozini. Thomas Wainaina kashindwa kuweza kuhimili, Ndungu akafanya kila kitu sahihi, lakini shuti likapigwa linda mlango. James Tuba akasema kwamba ni kwa imara, akaweza kupiga pasi ile mpira kauweka kando. Ndio ilikuwa nafasi nzuri kabisa ya kuandika goli la pili kwa Bidco United, lakini angalia kila kitu kilikataa kulikweli hapa, wakawa hawawezi kuandika goli la pili, wakawa tena kwenye harakati ya kusaka goli lao likiwa ni la pili. Glenn Otunga kwa mara nyingine tena, mawasiliano mazuri pembezoni kule na mchezaji mwite Frok Musisi, kaletwa vizuri akaukosa mpira hapa mchezaji mwite Nicholas Kipkirui kabla ya kutolewa, lakini Ambrose Sifuna Sikuku akaweza kuunganisha ule mpira akauweka kimiani. Ndio Ambrose Sifuna anafunga goli muhimu kabisa ndani ya dakika ya 53 hapa, na kumhakikishia kwamba Daniel Odiwor hii hauwezi kati kuishika akitumia guu lake la kushoto, na kuhakikisha kwamba mashabiki waliosafiri kutoka Kakamega ama labda hapa Nairobi wanapata raha kulikweli ndani ya Stadio de Dandora, wakawa tena kwenye harakati. Ilikuwa ni raha ambayo labda ingeongezeka na faraja juu yake, lakini mwisho siku mlinda mlango hapa mwite Daniel Odiwor akasimama kwa uimara mzuri kabisa, akaweza kukinga mara mbili, si mara moja lakini mara mbili. Daniel Odiwor ndio ameonyesha umahiri wake na uimara wake kabisa, Daniel Odiwor, na anaonyesha ni kwa nini anaivaa jezi namba 35 upande wa Bidco. Na hii hapa ndio nafasi akaipata Douglas Mokaya baada ya kutokea kwenye bench, moja kwa moja akaupiga tu ule mpira, lakini mwisho siku mpira ukaweza kucheka na nyavu. Douglas Mokaya akaweza kuisawazishia Bidco United, kitu ambacho moja kwa moja unasema kwamba Bidco United walistahili angalau kuweza kusawazisha. Ndio, na ameingia nguvu mpya kabisa kijana Douglas Mokaya, anaandika goli la kukomboa na kusawazisha na kufanya mambo kwa mawili kama mawili ndani ya dakika 65, na kukawa na mshike mshike hapa kati ya mwalimu Patrick Odhiambo na Lucy Juma, na mwisho wa siku Odhiambo akaoneshwa kadi nyekundu kwa kuteta sana, akaambiwa nenda ukapumue pembeni. Nenda ukapumue pembeni, lakini kwa ishara ya kichwa chake na vidole anasema kwamba kuna mtu hajatumia akili, lakini mwisho wa siku ikawa ni sare ya tano wanapata timu hizi mbili. Mchezo kutamatika, Bidco United magoli mawili, Kakamega Homeboys magoli mawili.